Ndoto ya Evelyn Namai imeelekeza kugunduliwa kwa maiti chimboni Kwari, kaunti ya Nairobi. Josephine mi alikuja kwa ndoto on Monday, kaniambia dadangu alikuwa anataka kuingia kwa nyumba, namwambia usiingie, mbona unatutesa hivyo, tunakutafuta sana. Kaniambia mimi niko tu hapa. Kaniambia dadangu mimi nasikia baridi, niko kwa mto. Nikamuuliza kwa mto wapi? Hakunijibu, akadisappear. Tusione Monday. Thursday nikatoka kazi, nikasikia niko tired, sikufika mimi nikalala. Kulala kufikia saa 5 usiku alikuwa amenikuchia. Ananiambia dadangu, nikuambie mimi waliniua. Walinidunga visu kwa mapaja na kwa shingo. Mimi siko mzima. Lakini niko kwa maji. Na kwa maji ukiuliza Paris atakuonyesha hiyo maji. Unajua miskai hukuna kaka yole. Kaniambia niulize Paris anionyeshe ile maji. Akaniambia unaona ile maji ile yenye iko na takataka ile pale, niko chini kwa hiyo maji. Kamwambia na unaniambia nini? Unaishije kwa maji? Surudi tuishi huku. Akaniambia hapana, mimi waliniua kanitupa kwa hiyo maji. Swala hili tumelivalia njuga hadi kwa kijiji cha Emalingana, Emaondo, eneo bunge la Butere, tunapokutana na familia ya Josephine Mulongo anayekisiwa kuwa miongoni mwa waliofariki. Nilikuwa nampenda sana. Ndio maana hata nilimuita jina ya nyanyake Mulongo. Alikatwa vibaya, matumbo yote iko nje. Mguu upande wa mguu, kila sehemu ilikuwa mguu ya chini imetawanyishwa na kifua. Sasa hiyo nilisikia uchungu zaidi, kama nilikuwa mtoto wangu kweli amefanywa hivyo. Tunakutana naye mama Fanis Awino anayetujuza alivyopokea habari ya kupotea kwa mwanawe. Tarehe 26 dadake akanipigia simu akaniambia, mama, nimeota vibaya. Nikamuuliza umeota aje vibaya? Nimeota Josephine ako chini ya mtoni. Na Josephine akitoka jana aliniambia, Paris, niangalilie kwa mtoto wangu. Nafika tu hapa karibu na rudi. Nikaangalia hiyo siku sioni dadangu. Nikaenda kwake saa 3 za usiku. Niende niangalie kama amekuja, ameingia kwa nyumba. Nilipoenda huko nikapata kifuli ndio kiko kwa mlango. Akaniambia, mama, wewe pia jaribu kumpigie. Saa zingine mimi napiga simu yangu haiingii na yake inaweza ikaingia. Mimi pia nikajaribu kupiga simu haikuweza kuingia. Sasa nikamwambia, sasa wacha tuachie Mungu. Wacha tumuombe, hata kama ameenda kwa jamaa fulani ama hata rafiki yake, tutaona akirudi. Wiki ikaenda ikaisha. Wiki nyingine tena ikaongezeka. Nikauliza Paris, Paris ushapataka habari yoyote? Paris akasema sijapata. Na Peri akanipigia simu akaniuliza, na wewe vile huo unapiga simu yake, huu inaingia? Nikamwambia hata haijawahi ingia. Akiwa mwenye heshima, Fanis alitoka nyumbani kwao kutafuta kipato cha kukimu wanawe. Mtoto alikuwa naishi katika mtaa wa Mukuru kwa Nyega. Ndio alikuwa naishi karibu na mali na tupo atakataka. Alikuwa mtoto mnyenyekevu, hakuwa mtoto mwenye hekerere. Na nilikuwa mrefu ni mweupe. Kuondoka kwake hapa aliniambia, baba, kwa sababu sasa na mzigo ya mtoto, uacha niende shule kitafuta kibarua yote, hata kufua nguo chochote ambaye anaweza kupata kujukumu hawa watoto. Lakini vile sikia kwamba amepotea ilinipatia wasiwasi mno. Sikulingana vile alisema, sio hivyo. Na amepotea, na amepotea hivyo, na sijui malipopote, hata harufu yake sijui kama yuko wapi, sijui. Babae alisafiri kwenda Nairobi kisha katambua mwili wa mwanawe. Alitoweka tarehe 16, tukampata tarehe 28 tukampata. Naanza kuanzia hapo, tumekuwa na hali ya kumtafuta hapa na pale, ambapo tulimpata kama ilikuwa ametupwa mwili. Kulikuwa kumetokea uvumi kwamba watu walikuwa wamepatikana katika shimo la takataka ambayo ilikuwa Mukuru kwa Njenga Nairobi. Sasa mimi nikatoka nikaenda huko, ilikuwa siku ya Saturday. Nilipofika huko Jumapili kafika, nikapata mtoto akaniambia kwamba alikuwa anataka tuende kwa DCI upande wa uchunguzi wa mtoto kwamba alienda wapi. Sasa kweli tulienda huko tukafanya statement ambao mtoto vile alipotea,
ikawa DCI baada ya kuandika statement tukaenda kwa mochari. Wakati ambao tulienda kwa mochari huko tulipata mwili likwako mmoja, lakini ilikuwa vipande viwili. Sehemu ya juu ilikuwa peke yake na sehemu ya chini peke yake. Wakati ambao alikuwa anakuview the body. Sasa tukaambiwa tuangalie kama ni mtoto mmoja ambao alikuwa ametolewa kwa maji, kama ni yeye. Lakini mara kwanza tulipata kuona, mimi mwenyewe niliona kama ni mtoto, kwa sababu sura yake ilikuwa inafanana kama mtoto wangu. Walipofika keshowe kwa upasuaji, alitofautiana na mwanawe, hali iliyolazimu kufanywe vipimo vya DNA. Tukio la pili ifatizia pia tukaitwa tena huko. Na kuitwa huko ilikuwa juu ya kufanya postmortem mtoto ijulikane, yani atengenezwe. Tukaambia tuingie ndani tuangalie mtoto kama ni yuyo ama ni upi. Tulipoingia ndani tukapatikana ya kwamba mimi mwenyewe kamaona kama vile muona jana, lakini kuna dada yake mdogo ambaye anafanana kwa mdogo kwa mgongo. Ndiye alisema kwamba huyo si dada yake, kwa sababu dada yake alikuwa ametobolewa masikio huku na huku. Na huyo alikuwa ana akutobolewa masikio kuna huku. Sasa ikawa ni vigumu kujua kwamba ni dada yake. Sasa tukaambiwa tutoke nje. Tulipotoka nje tukakaa kidogo, tukaitwa ndani tena. Tukaambiwa sasa vile amjatambua kama ni mtoto wenu, itabidi tuchukue sample zenu ambayo ni DNA. Nijue kwamba huyu mtoto na DNA yake pia ina match ama ai match, ama tuangalie mtu mwingine ambaye pengine yuko hapa ndani. Tukafanya DNA, mimi nilichukua DNA na wakasema ningojee after 2 days hivi majibu yatatokea. Maswali yameibuka kwa idara husika. Kitu ambacho nataka nijue mtoto yuko wapi. Ni nani alifanya kitendo kama hicho mtoto akapotea? Kwa sababu katika uchunguzi ilionekana mtu alimuita tu, alipomuita ndio hivyo hivyo akaondoka akaenda zake. Na sasa yule alimuita dakika ya mwisho alikuwa ni nani? Nikitu kwa nataka kujua alikuwa ni nani, na kusudi ya kuuawa kwa mtoto nilikuwa nataka kujua ni nani, kama ni upande wa mapenzi ama upande wa kisiasa, nijue nipate mtoto wangu nije nimzike. Hata hivyo wanaomba serikali kuingilia kati na kusaidia gharama iwapo mwanao atapatikana kuwa miongoni mwa waliouawa. Hapa nyumbani kusema kweli hakuna chochote, vile imetoka Nairobi size hakuna chochote ambaye anaelea mbele naweza kusema tu tumeanza hata group fulani sio. Kitu ambacho naomba serikali, ikiwa atanisaidia mlete mtoto wangu hapa, ikiwa atapatikana nimzike. Kutoka Emaondo, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, mimi ni Brenda Korir.